naitwa Grace Wanjiro Ndongo. Mimi ndio treasurer wa People with Disabilities Small Traders Organization. Nilimaliza shule, nikafanya telephone operator na reception. Nikaanza kutafuta kazi, mpaka nilikuwa hope nitapata kazi Thika District Hospital. Wale nilienda kufanywa interview, hawakuangalia makaratasi. Waliniambia tu niamke nitembee. Kutembea nikaambiwa nitapigiwa simu. Later nilijua walichukua yule mwingine tulikuwa na yeye. Sasa nilikasirika sana kwa sababu niliona hakuna pali naweza pata nafasi juu ya disability yangu. Hakuwa wanafanya interview kuangalia movement, hakuna wakati nitapata kazi. Kwa hivyo niliamua, nikakuja kwa street, nikaanza kuuza sweet. Okay, biashara nilianza kuuza kifuli, wallets na vitu nyingi. Lakini wakati wa COVID tukaathirika kabisa kwa sababu ulikuwa unakuja kazi, ukiuza hata hiyo 200 au utarudisha stock, unaenda unakula. Kwa hivyo ilikuwa ni daily unakuja, masaa ya kazi ikifika maybe uko na 400, unajua leo watoto wangu wamepata kitu ya kukula. Mpaka wakati tulirudi tukasema kazi zimeisha, hakuna mtu uko na kazi. Tulijaribu kuapproach wafadhili, mpaka ndio tulipata hao wa DS, wakatupatia pesa ile tuliweza kuja tukainua at least biashara zetu. Kwa majina naitwa Lynette Ogwala. Nimeanza kufanya biashara town 2004 hadi leo. Nilianza kuuza vitu ndogo ndogo kama sweets. Nimeuza for more than 3 years. After that nilibadilisha, niliexpand kidogo. Sasa hivi vitu nauza imechanganyishwa na assorted items. Niko na bags pale, niko na wallets, niko na padlocks, hata vioo nauza. Biashara sasa hii nasema sio mbaya, lakini hapo awali tuliguswa kidogo juu ya COVID. Biashara ilikuwa down kabisa. Lakini sasa hii imeanza kupik kidogo, lakini sio ijakuwa vile ilikuwa kitambo, ijarudi hivyo. Lakini ina peak. Naitwa Maingi. Mimi ni chairman wa People with Disabilities Small Traders Organization, na huwa nafanya kazi katika hapa town na ninafanyia katika Tomboya Street. Nauza vitu ambazo zimechanganyika, assorted goods, sababu zimechanganyika. Kuna kufuli, kuna key holders, kuna kalamu, kuna vitu mingi aina hiyo. Tumeweka tu kidogo kidogo, na madhumuni ya kufanya hivyo ni ndio at least tuweze kukusanya faida kiasi, sababu hii inakupatia faida kiasi hii na ingine inakupatia kiasi hii. So at the end of the day unajipata uko na kitu ambayo inaweza kukusukuma mahali. Naweza sema biashara si nzuri, siwezi sema ni nzuri kwa sababu tangu wakati wa corona ianze, biashara zote zilirudi chini. Kitu ya kwanza, hakukuwa na watu wa kununua town kwa sababu movement ya town ili reduce. At the same time masaa ikawa reduced. Wakati tuliwekewa curfew, masaa yakawa masaa machache sana ambao tunaifanya kazi. Kutoka wakati huo biashara iliporudi chini mpaka sasa haijaweza kuinuka kiwango ambao imekuwa, na ni kwa sababu pia inapoinuka nayo unapata maisha imepanda juu sana. Okay, sasa kuko na mashida nyingi kwa sababu kazi imeenda chini. Tukiangalia wale wana import vitu, sasa wamewekewa sheria zingine ngumu. Hawezi leta container ikiwa imechanganyishwa vitu zote. Kama jana nilikuwa na mmoja alikuwa ananiambia, sasa zamani nilikuwa nachukua container naweka vitu zangu zote. Sasa wanasema uweke item 2. Akiwa ni kifuli, unaweka kifuli na key holder. Kwa hivyo hawezi ongeza vitu zingine. Sasa unaona pia wanapata ungumu wa kuleta vitu. Sasa wale wanafikisha vitu huku wamepandisha bei. Kwa hivyo unapata ile interest unapata ni kidogo sana na mahitaji yako iko juu. Hasa challenge tuseme tunapata ya kwanza ni challenge tunapata ni faida. Tunapata faida kidogo, interest. Kwa ajili unapata most of PWD lazima tukue na msaidizi
Sasa kama wewe utapata faida ya 500 utaenda nayo nyumbani, lakini mimi nikipata 500 iko mtu atanibebea mzigo, iko ule atanirudishia mzigo. Unajua hiyo the end of the day labda niko na 300. Kwa hiyo lazima nipate hii usaidizi. Hii faida napata kidogo lazima nigawie mwingine. Kama vile umesikia mwenzangu amesema, faida ambayo tunapata wakati huu iko chini sana, kwa sababu vitu ambazo tunanunua zimepanda sana, na kwa hivyo unapouza hata kama tumeongeza, unapoongeza nawe pia wateja wananunua kwa upolepole. Kile ilifanya tuanze ilikuwa hata tupoisi pata mkopo yoyote kwa ajili kama uweki hata kwa bank huwezi enda kupata mkopo kwa ajili una kitu ya utamwekea useme hata niko na title deed. Tukasema tuchange kidogo kidogo tuweke kwa account yetu, ndio hata mimi Lynette nikiona kazi iko chini naweza kopeshwa na interest ile iko chini. Tulianza kusave 10 every day, tulikuwa tunatoaga 10 shillings. Tukapanda sasa ilikuwa every day tunaweza toa 50. Mpaka ikafika sasa every month sasa hii tunatoa 400 per month. Sasa hii hata mkopo unasapata kwa meza yetu, unasapata tuko table banking, unasakopeshwa hata 30,000 ukitaka. Na interest ni kidogo, ni 5%. Sasa hizi unaona niko mzuri, siendi kwa bank, naenda tu kwa account yetu na save, napewa pesa na boost nayo biashara yangu. Ndio hata ni after kuboost biashara, hapo ndio watoto wangu wanakulia na hapo ndio nawasomesha nayo. Hii akiba ndio imefanya ni expand kwa ajili sikuwa na resource nyingine. Sasa nilikuwa napata tu kwa hii chama yetu. Ndio ikafanya ni expand hiyo biashara yangu kidogo. Baada ya kufanya kazi tuliona tumegrow, tumekuwa wazazi, tuko na watoto. Na hiyo kazi yetu huwezi toa pesa useme utaenda kulipia mtoto shule. Sasa tu vile tulianza kusave kidogo, naenda kwa chama napewa akiwa ni ngiri 10, naweza kulipia mtoto shule. Na baki nikilipa. Mpaka sasa tumefika pale ukitaka hata ngiri 3 unaweza pokea. Imetusaidia sana especially kusomesha watoto. Kwa sababu hivi vingine unapata daily bread. Sasa ukificha kidogo kwa chama, unajua mtoto akienda shule utaenda ukope. Na pia unaweza, kazi imeanguka, unaweza expand kazi yako. Saa zingine tunachukuanga pesa naongeza. Nikiona kazi imeenda chini, mmoja huwezi survive bila stock. Lazima unakopa kidogo, unaweka kwa kazi. So nafikiri kuna mambo mawili ambayo naweza sema ilifanya tuje pamoja. Kitu ya kwanza tuliangalia umoja na tukasema umoja ni nguvu. Na hapo awali tulikuwa kila mtu ni kivyake. Kwa hivyo unapopatwa na kajo unasukumana na njia zako mwenyewe. Lakini tulipoangalia vile tunasukumwa, tulileta mawazo yetu pamoja, tukasema hapana, hii hatutakaa hivyo. Na kutoka hapo group yetu ikawa na voice, kwa sababu ilifika mahali ikawa hata kama tunashikwa, hatukuwa tunashikwa na ile nguvu ambao walikuwa nayo wakati ambao tulikuwa mmoja, kwa sababu wakati mmoja wakishika, kuna wakati tulikuwa tunashikana wote na tunaingia kotini wote. Kama ni mmoja wetu ameshikwa, tunaenda kotini wote na tunakaa chini huko. So magistrate anapokuja akienda kusomea mmoja wetu na sisi wote tunasimama. So it's like a demonstration tunaifanya kotini. So unapata baadaye either anaachiliwa ama anaambiwa jinsi ambayo atafanya nini atafanya. Unapata mastaka imelikuwa reduce ikawa kidogo. Kwa hivyo at least hiyo ndio kazi ambayo tulifanya tuje pamoja, na kupitia pale tukaona kweli kuna nguvu, ni kwa sababu imetuweka pamoja, imetuweka so close na imefanya tujuane zaidi. Kwa sababu kama vile tu unajua watu huwa hawaendi pamoja. Kwa sasa kwa grupu yetu tuko watu 28, wale ambao ni active, wale ambao tunashikana na tunapatana pamoja. Lakini hapo mbeleni tulikuwa watu 89, lakini wengine wakaenda wakijitoa, wengine wamekufa katika ile hali, wengine wametoka katika biashara imewashida. So wale ambao wako active saa hii ni watu 28, na kwa saa hii huwa tunakutana mara moja kwa mwezi.
tunatarajia tukipata pesa tunaweza hata tafuta duka kubwa ile ambayo import vitu tunaweka, ndio hata wale wengine hawkers wanatununulia. Unajua pia hiyo profit itaingia bado kwa chama. Hiyo ndio ile maono naweza sema tunaweza panga. Ito banking yetu hata sasa tukisema tulikuwa tunasema sasa tunaweza enlarge, tusiweke kama ni table banking, tuweke ikuwe group kubwa CBO, ile hata group zingine wanaweza kuja wakopeshe, tupate funds. Kwa kama sasa tunaweza kusema pesa iko kwa account mingi, tunaweza kwa pesa hata wale wengine wako nje ndio hao pia wa benefit. Kwa ajili unapata tuko na group wengi wako chini lakini hawajafika hiyo kiwango tumefika. Jambo ambalo ningependa kusema ni kwamba katika group, mimi kama mwenyekiti, kwa sababu huwa tunaongea na tunakaa, jambo moja ambao ninaangalia na ninaomba, hata kwa sababu hata wenzetu desk tumekaa chini na wao, tumeongea na wao na wengine, nimefuata wengine, naangalia kama tunaweza pata wafadhili wanaweza kutuleta pamoja, kuja tu kwa grupu yetu, tukuje tu pamoja, kwa sababu maono yangu moja, na naomba Mungu tu anisaidie kabla sijakufa nikiwa kama mwenyekiti, natarajia ni tuwe na sako ambayo itakuwa ni sako ya walemavu. Katika Kenya mzima sijaisikia sako ambao ni ya walemavu. So maono yangu ni kuwa tunaweza fika mahali tuwe na sako ambao hii sako itakita, haitakuwa tu ni ya walemavu, itakuwa ni ya watu wote, lakini walemavu ambao watakuwa wanapewa mkopo pale katika ile sako watakuwa wanapewa na percentage kidogo sana. Ndio kwa sababu madhumuni yetu, by the way, acha niseme, katika group yetu, membership wetu, hatuchukui beggars, tunachukua wale watu wako katika biashara. Kwa hivyo ninaposema mambo ya sako, ninasema mambo ya sako ambao tunaweza leta walemavu wachukue loan ambao ni wanaenda kufanya biashara ama wako na development katika maeneo yao, kwa sababu unaweza pata hata mtu ako na development hata katika nyumbani kwake, ako na maono ambao anataka kudevelop. Kwa hivyo si ati ni mtu ambaye anachukua tu pesa ya kula, na diposa tunasema itakuwa tuna riba kidogo, na katika ile riba ambao watakuwa nalipa nayo mwishowe, tunapoangalia maybe hata kama ni mwisho wa mwaka tunapofanya AGM, tunaangalia ile riba na tuangalie tutakuwa na return back kiasi kidogo. Hapo na kwamba kuna facilities zile ambazo tutatumia kwa sababu ya kulan ile sako, lakini kuna ile return ambao pia itarudi kwa walemavu hao tu ambao wamekuwa hapo, kwa sababu wamekuwa na kidogo, kuwe kuna return, ndio tuone jinsi ambao tutainuana sisi wenyewe tupate, kwa sababu maono yangu ni kwamba tufike kiwango ya kwamba mlemavu yote, si tu Nairobi, Kenya mzima, anaweza kuwa anajitegemea bila kutegemea msasi, bila kutegemea mtu wao. In fact, awe anategemewa hata katika boma yao.